hivi sasa ni taarifa ya habari inasomwa kwenu na mimi DJ Ajizi. Vijana wengi wamekuja mara hapa kwa ajili ya kuja kucheza mziki na kusakata rumba. Lakini cha ajabu, vijana hao wanang'aza sharubu kwa ajili ya kutafuta mademu. Kamera zetu zimewanasa vijana hao wakiwa wanang'aza sharubu na macho kuwatoka kama panya aliyebanwa na mlango. Muhtasari.